au shenshi. Atimai tunasunga mbele toke ndani Universal Studio pale mitamboni ni Natural Voice kama kawaida toka Likoma na Agarei na ni kupitia mitandao ya 0654 860 881 ni Universal Studio, burudani zaidi kama kawaida. Tunasunga mbele katika sehemu ya kwanza hii hapa, wanaita Wolf Disaster katika bonge ya picha. Historia kubwa zaidi tunaipata kama ifuatavyo. Kabla kusonga mbele, ili tufahamu chanzo kisa na mkasa kuhusu historia ilikuwaje hapo zamani, mambo ndipo lipokuja kutokea. Wanasema kulikuwa na tempo moja ambayo ilishawahi kumiliki kitabu cha hazina, lakini tempo hii, kwa sababu kitabu hiki kilikuwa ni kitabu kitakatifu na watu wengi na makabila ya kibawe ilikuwa kikihitaji kitabu hiki, walivamia hii tempo na hatimaye walisambaratisha konzima ya katika hii tempo. Lakini kile kitabu hakuna mtu ambaye alikuja kukigundua kiko sehemu gani. Ile vita ikawa inaendelea ndani ya tempo. Kulikuwa na mtoto ambaye yeye alikuwa anajua jinsi ya kukisoma kile kitabu, na historia yake kwa jumla alikuwa anaijua. Wakahitaji miongoni mwa wale watu waliokuja kuvamia katika ile tempo mtoto huyu aweze kuwasomea kitabu hiki na azungumze hiki kitabu kiko wapi. Bwana nakwambia ni bala. Yapo anaita Wolf Disaster katika bonge ya picha pale Universal Studio na mitamboni Natural Voice toka Likoma na Agri ndana mitandao ya 0654 860 881 881. Lakini pia utanipata kupitia 0712 526 872. Hayo pia ni mawasiliano ya kwangu. Tunasonga mbele katika sehemu ya kwanza, tuende sambamba kupata mkasa kamili baada ya kufahamu kisa kilianzia katika kitabu ambacho kilikuwa ni cha hazina. Walikuwa hawajui kitabu hiki kilikuwa kinapatikana wapi na kinasomwaje, lakini historia yake walikuwa wameshawahi kuisikia hapo nyuma. Basi tuende sawa katika sehemu ya kwanza hii hapa, na kukaribisha kama mdau wa Universal Studio. Basi pia tundeni sambamba kwa ajili ya kupata kile kilicho bora zaidi ndani ya mitandao ya 0654 860 881. Tunde sawa, tuanze baada ya kushambuliwa kwa hiyo tempo na baada ya kupatikana kwa huyo mtoto ambaye hakusema kitabu kiko wapi. Hapa ndiko tunakwenda kuanza pamoja. Basi tuanze pale baada ya kupatikana kwa mtoto huyo, ambaye inasemekana huyu mtoto anafahamu historia ya hicho kitabu, na anafahamika mtoto huyu kwa uwezo aliokuwa nao, anajua kukisoma kitabu hicho. Haya, leo baada ya bwana mdogo kuto kusema ukweli, kuna baadhi wanahitaji kumtoa sadaka huyu mtoto. Hii bala, nakwambia ni shida, shida kulikweli mzee. Panga iko pale pembeni, ikiwa kama yuko tayari kusema basi watammaliza leo namna hiyo. Lakini pia kuna watu ambao walikuwa hawakuridhika kuona huyu mtoto anatakiwa wawe hii leo. Walitamani kuweza kuona huyu mtoto analindwa na kusaidiwa, kwa sababu ni taifa la baadaye, tegemezi la taifa la baadaye mtoto huyu. Sasa mzee wakati huo ndo anateremka bwana mkubwa kutoka ndani huko kwa ajili ya kuweza kuzungumza kabla ya sadaka haikuweza kutoka kwa mtoto. Nakwambia leo ni shida mzee. Bwana mkubwa alisogea mpaka pale alipokuwa kidogo. Nakwambia leo ndo siku ya kuweza kukamilisha kila kitu hapa. Akadumba yote itapigwa hapa. Basi mzee alianza kutambika baada ya kugundua leo ndo siku ya wao kuweza kutimiza malengo yao. Baada ya kuwa mtoto huyu walimlazimisha mara nyingi tu kusema, mwisho wa siku wa kuongea chochote. Lakini pembeni kuna bwana mdogo mmoja ambaye alikuwa hakuridhika kuona kwamba huyu mtoto leo anauawa, na baadhi ya jopo la watu wachache tu ambalo lilikuweko hapa walikuwa hawakuridhika kuona bwana mdogo atauawa siku ya leo.
Lakini wakati huo sasa kuna gari moja msafara ulikuwa ukiingia katika hili eneo kutaka kuhakikisha kwamba wanampata yule mtoto na wao pia. Hey bwana. Haya mzee. Taarifa tayari imeshatoka wasonge mbele kuhakikisha kwamba wanampata na wao yule mtoto pia. Haya baba. Nakwambia ni kimbembe. Wameshasogea katikati. Na kule kamati inapata kuendelea na mambo kama kawaida. Otaro ameshasogea pale kati. Kuna kitu maalum cha kwanza kilitumwa ili tu kila jambo linalopata kuendelea hapa lifike kwa kiongozi wao aliyepata kuweza kuwatuma. Anaitwa Mr. Lee Tiger. Cheki balayo. Bwana Tege yuko kwake ametulia wakati huo. Anasikilizia itakavyokuwa. Vijana wake ambao wamekwenda katika kazi, vipi kazi inakwenda poa ama wamefeli upande fulani. Anashuhudia yule bwana mdogo ambaye alikuwa akimhitaji kwa hapa pia. Na vijana wake taro wamefika katika sehemu husika. Kazi ifanyike mara moja. Ajio. Liuja sutu. Anasema tarndo shalama. Nataka haraka mshambulie. Na huyo mtoto namtaka mzima. Pale pale mzee. Linda walinzi. Walinzi wakaamrishwa wapate kulinda haraka. Goma imechacha namna hiyo. Hey bea. Hey one. See. Bomba zikatolewa. Namna hiyo. Nyororo ikakatwa. Sasa bwana mdogo anataka kumlinda mtoto asichukuliwe na hiki kikosi pia. Kumbuka ni mmoja kati ya dogo ambaye alikuwa hayuko tayari huyu mtoto atolewe sadaka. Tusome mambo kwanza. Vita kaanza pale pale. Kwambia ni kasheshe. Ala. Woo! Mambo ilichinji pale pale. Binti alikamata beto. Kamata panga. Zana kimbia na mtoto ndani kwa ajili ya kulinda maisha ya mtoto pamoja na maisha yake. Binti anawasha moto. Moto moto kweli kweli. Pigwa bomba binti kakwepa. Hey bwana. Twende sambamba. Mama nataka kusepa kaona mambo ni mazito. Maji marefu haya. Tula, nibia. Ingieni mle ndani haraka. Namtaka mtoto. Zana kimbia na mtoto. Jengo limeshafunguliwa. Jaribu kujihami vile vile mzee. Pambu! Kimbia mpuse. Akapewa nzito mzee. Yaani mpaka masikio alikuwa anasikia nyenze. Hey, hey. Pambu! Babu tari kashapigwa ngoma nzito. Pale pale mzee alipoteza fahamu. Sasa dogo anakimbia. Wameshambiwa na yule bibi. Wamkamate mtoto. Gusta nondo kapigwa chuma pale pale. Bala. Taro napotea. Firimbi zinapigwa. Dogo ameshamdhibiti huko ndani. Pigwa bomba. Hey.
Akwambia humu ndani mzee mziki wako usipime. Hasa dogo anaulizwa babu yuko wapi, anasema babu Taro ameshamtandika ngoma nzito huko. Ni kwa kangasa shukombo. Na tayari wengine wameshakimbia. Wamefeli kumpata mtoto. Sasa kumbe hata huyu babu naye alikuwa anamtaka yule mtoto ampate. Alikuwa amejipenyeza katika kile kikosi. Anasema hakika. Sikutegemea kama ngome ingeweza kubadilika kufika hali kuwa ni mbaya kiasi kile. Huyu mtoto tunampataje? Babu, tunahitaji kumpata huyu mtoto, lazima ulijue hilo. Sasa naendelea kujiuliza tunampataje huyu mtoto? Na tumeondoka tumemwacha pale yule mtoto. Lazima tupambane kwa njia yote tumpate yule mtoto. Anasema lazima tufanye hivyo ndio. Lakini umeona mwenyewe moto leo waka pale. Tendelea kuwa ni wajinga, tutashindwa kuweza kutoa majibu ya msingi kule kwa mheshimiwa. Na kumbuka tulishaahidiwa donge nono pindi tukimpeleka huyu mtoto. Babu unataka kunikera sasa. Lazima ujue kwamba lazima tarudi kumfuata yule mtoto. Mzee anasema tayari nimeshachoka. Hali ni mbaya. Sasa wanarudi ndani kwa ajili ya kujadiliana hapa. Wanarudi ndani kwa ajili ya kujadiliana hapa. 规矩不可乱，现在最重要的是找宝物替代天狼刀，完成祭祀。应该延期，小时期暂留三处看管。 Anasema mheshimiwa. 我不同意。 Lazima ufahamu ya kwamba huyu mtoto alikuwa hakuna haja ya sisi kuweza kumfanya chochote, kumfanya kitu kibaya. Jordan. Mzee anasema unajua wewe. 规矩不可. Tuna malengo gani sisi juu ya huyu mtoto? 宝物替代. Ama unaropoka tu, uelewi chochote. 是啊，应该不同意。 Wanaanza kumlaumu huyu mzee. 我不同意。规矩可不能乱。就同意。就是。别吵了。 Inatosha. 先听听应声石怎么说。 Maisha ya mtoto yako katika mikono yetu. 这各位都很期待祭祀。 Anasema niko tayari kuweza kupambana kusimamia maisha ya huyu mtoto katika kila hatua. 但是。 Na ningeomba nyote mliokuweko hapa. 自闭用。 Muelewe. Jukumu la kumlinda huyu mtoto, haya maisha yake naichukua mimi katika mkono wangu. 这天狼刀。 Na nisione mtu yote anakuja kunipinga katika hili. Basi hakuna jinsi wanakubali tu. 致命下山. Maana Taro ameshaona mambo ni mazito. 以下安妮. Ni bora washirikiane na huyu bwana mdogo baada ya kuona tayari ngome ishakuwa ni ngumu hapa. 一个月之后便是同. Anasema hamna shida. 一个月为期. Itatulazimisha ama talazimika kuweza kumlinda kwa sasa huyu mtoto, hakuna namna. 自行行事. 我绝不过问. Kowe. Jamani. Tunahitaji ushirikiano. 即使我们缩短祭祀年, 我们说, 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 就依圣使所言, 我们说, 我们说, 一个月为期, 我们说, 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 我去 Ebu endesha gari taratibu binti bwana. Una speedy vipi bwana, unaweza kaleta matatizo bwana. Endesha taratibu gari bwana. Lazima ufahamu tuna jukumu la kuweza kumpata ule binti, tumpata ule mtoto tumpeleke kwa bwana Litega. Sasa unapoanza kuendesha gari wewe, tukipata na ajali na kwa nani dushumi kawansha. Babu, kuna kitu ambacho huwa nakifikiria. Babu anasema tayari nimeshajua kila kitu. Hofu yako iko wapi? 什么问题都成. Nina imani kama taeza kukaa pamoja tutampata huyu mtoto, hamna shaka yote. Ah, ye jiu zheme yige xiaoxiao de yuanwang. Ah. Dao ye bushi bukei. Sawa, haina shida, nimekuelewa. Mipiao, haohao. Kama unaamini. Basi alisema hamna shida, kama unaamini tutampata, haina shida tutampata tu. Oda. Hey. Abu anamwambia nyoo ondoeni shaka bwana. Sasa yule mtoto ni huyo. Dogo amewekwa huku ndani. Bwana mdogo anakuja ndani pia. Anakuja ndani bwana mdogo Yimao. He, dogo kajifanya kulala. Yimao alimwonea huruma huyu mtoto. Na tayari ameshaambiwa mtoto huyu atakuwa katika mikono yake kwa sasa.
alibidi amfunike, akiamini kwamba tayari huyu mtoto amelala. Kumbe alikuwa na mzuga imawe. Hey, ameshapanga plani za kutaka kutoroka. Na akabeba kilicho chake. Ana kamkoba kake mwenyewe akakabeba. Akatupia kwa mgongoni huko. Akafunga vizuri kamba yake ni ile shuka. Anataka kutoroka. Na hey. Toto ni balaa huyu. Kona hapa. Lazima apate kajitunda kidogo. Beba tunda lake mwenyewe na sepa anapotea. Ara yeye. Shida. Huyo dogo ana sepa. Woo. Sasa ameshafika chini. Nataka kutoroka. Aza kumbuka ule msafara bado una malengo ya kumpata ule mtoto tu. Bwana mdogo huyu hapa mwite Imao. Ah. Takwa dhibitia. Akawapiga pini kwa mbele huku. Asindo alikuja kuvamia pale. Ndio shetani. Anasema anamuona mjinga. Mvunji ile mbali miguu. He he. Wamvunje miguu. Ah. Wataweza kweli? Ebwana, huyo dogo akata hivi chop. Fast second ndani. Piga kitu mtu mpaka nje. Hey. Sasa. Piga vitu bala. Piga mtu wa pili nje. Sasa akabaki na binti ndani. Akamzibisha dereva. Ah. Akapigwa beto huko. Dogo ametolewa nje. Gari imeegepa, imesepa. Haa. Lakini amebaki na kidani cha binti. Lazima mfuatili yule binti ajue ametokea wapi. Sasa wakati huo upande wa pili kuna gari moja ilikuwa inaingia hapa. Mtoto mmoja na window na takriban ni jopo la watu kama kikosi cha watu watatu mpaka wanne. Hii gari vipi tena? Zingua gari imekuwaje? Hey, tamboja. Wae mjo mwana. Mimi huwa. Ah, mimi sio dereva. Na sina utaalamu wa magari bwana. Aza gari ishazingua. Ambie si nilikwambia ufungue bonnet. Haya nimekwambia utoka upiange puyange mio. Sasa mtoto je? Acha mambo yako bwana. Unashindwa kuelewa hata majukumu yako ya kazi bwana. Wewe vipi? Shuka. Ah, shuka. Hemjo. Mbea msifanye kazi hiyo bwana. Sijawahi kupitia mambo ya makaini kama hii. Chomoa kisu. Anamuuliza sasa, hicho kisu ni chani? Najua uligoshaogopa. Ulishaogopa, unajua nataka kutumbua utumbo. Anamwambia ndugu yangu, hiyo shida ni ya nini? Sio cha mdogo yangu. Achana nayo nikwambie hadithi moja. Na kwa binti wangu. Bae tulie kwanza hapa hapa tule upepo kidogo. Unajua? Dog. Itapita gari. Itatupa msaada. Gari? Ndio. Itapita gari itatupa msaada. Wakati ule dogo anatoroka sasa. Dogo ndo anatoroka. Dong nian qing you wei. Mao kuna utara wamefika katika sehemu yao ya kazi. Bofu, yin guo jiang le. Ambie mheshimiwa, Mr. Lichi. Uxing a. Nimefurahi kuweza kuona. Baba. Baba. Yishi dou shuo xiang kan kan hua sheng de cangpin. Anasema nadhani nilikuwa nimesahau kukumbusha. Huyu ni huyu bosi tunayepata kuweza kumtumikia. Huyu hapa ni ndugu yake wa karibu. Dong ke ye. Deng xia ni yishi qu ba. Ah, wo jiu bu qu le. Wo you dian lei le xiang xian hua. 怎么了？你哪里不舒服？没事儿，我就是累了，睡一觉就好了。
那你歇一会儿再。明天。晚上我们还要回家呢。anasema lazima ufahamu. 关系的，伯父。mwambie ukweli kuhusiana na kazi ambayo unayopata kuendelea. 休息一会儿吧。ambie mzee usio na shaka yote. 伯仁，你就带我爸爸好好转转。好，伯父，我带你去参观一下。啊，好。anamwambia binti asio na shaka yote, atulie tu. 刘晓。ambie usijali bibi, kila kitu kitakuwa sawa.Binti amefeli. Wamefeli ile kazi. Aya. Sasa wanataka kupanga plan ya pili. Wanapangaje plan? Katika lile jengo sasa kuna mission moja wanataka waweze kuifanya. Wanafahamu katika lile jengo kuna ramani kubwa, ramani moja yenye thamani kubwa. Wanataka waiibe bila kumshirikisha bosi wao mwenyewe Mr. Lee Tega ambaye ndiye kiongozi wao. Wanataka wakaibe ile ramani. Ah!Wanataka wapige fedha mara mbili wakiwa wanajua kabisa kwamba kama watamwambia bwana Lee Tiger wamemkosa yule mtoto watakosa fedha. Wanataka wamwibie Mr. Lee Tiger katika ofisi yake. Hey. Hey. Ni shida hiyo. Kwambia ni shida kweli kweli. Binti uko. Aya, sasa. Wanapanga plan ya kutaka kumwibia bwana Lee Tiger.Binti kashabeba bomba takuelekea katika mishe kule. Mzee anacheki muda. Ndani dakika 5 kazi hiyo imekwenda. Tuangalie kama utafanikiwa plan yao ama inakuaje. Wanamtaka kumwibia Mr. Lee Tiger. Hatujajua kama ataweza kumwibia Mr. Tiger ama inakuaje. Wanataka kujaribu kumwibia Boswa. Baada ya kugundua wamefeli kumleta yule mtoto katika mikono ya bwana Tiger.Wanataka wajipoze kupitia ramani iliyokuweko katika mikono bwana Tiger. Hem tuangalie kinachofuata nini hapa? Tuende sambamba katika sehemu inayofuata ikiwa ni sehemu ya pili baada ya sehemu ya kwanza gear hapa. Wolf disaster. Katika sehemu ya kwanza tu ni pale Universal Studio. Tuende sambamba katika tone fata. Bye bye. 刀锋剑雨斩不断宿命的离。苍茫天际何处是我的归期？天地浩劫，我依然伫立。